السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف أنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. بعدهم شكر الله سبحانه وتعالى، Mola mlezi wa viumbe, mmiliki wa siku ya malipo, na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ali zake na sahaba zake na waumini wote watakaifuata mwenendo wa mtume. Allah subhana wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa waumini hao. Ndugu zangu katika imani, mama wa Kiislamu, leo nataka tukumbushane kunapo tariku swala. Ule ambaye siye swali, ule ambaye ameipinga amri ya Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala, akasahau kwamba yeye kuumbwa na kuja duniani ni kwa sababu ya kumwabudu Allah. Mwenyezi Mungu hakuumba majini na watu isipokuwa kuja kumwabudu. Yeye ameipinga hiyo aya, pia vile vile amempinga Mwenyezi Mungu, amempuuza Mola wake, akaika katika dunia na hanasa za dunia, akamsahau Allah tabaraka wa ta'ala. Na mara nyingi sana nataka nizungumzie kina mama wenzangu ambao mara nyingi wakenda kwenye maharusi huwa wanaisahau swala. Mtu akishajipamba uso wake, akipaka wanja wake, anaona hali sana kutawadha, anaona kama atakuwa amevuruga vipodozi vyake kuliko ni atawadha aende kumwabudu Allah tabaraka wa taala. La asri akiwa kwenye kishendawa haswali, magharibi haswali, anaenda nyumbani anazikusanya swala zote, aidha hata akilala anasema kwamba nitaswali kesho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu ni kina mama wa Kiislamu, kwanza huyo mnayempuuza ni sababu hamumjui. Laiti mkimjua hamuwezi kumpuuza, bali utatamani hata kila dakika uweze kuona mwabudu. Subhanallah. Man huwa Allah? Ni nani huyo Allah ambaye tunamzungumzia? Allah ambaye aliinua mbingu saba pasina nguzo. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumbaji wa vilivyomo mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika, ni umoja wa pekee astahili kuabudiwa. La tushiriku bihi ahada, na tusimshirikishe kwa chochote. Mwenyezi Mungu ambaye Ar-Rahman alal arshista. Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kuneemesha na kurehemu waja, amestawi kwenye arshe yake. Lahuma fi samawati wa ma fil ardu wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Mwenyezi Mungu ambaye kila kilichomo mbinguni na ardhini ni cha kwake. Kila kilichomo baina yetu na kila kilichofichamana katika ardhi chote ni cha kwake. Yeye ndiye mmiliki wa vyote. Wa intajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Na hakutakuwa kauli yoyote itatoka mdomoni mwako isipokuwa Allah ameshatambua unachotaka kusema. Ukinena kwa sauti anakusikia, ukinena kwa sauti ndogo anakusikia. Huyo ndiye Allah ambaye tunamzungumzia. Dhul kibria wal jabarut, dhul jalali wal ikram, dhul arshil majid. Huwa Allah. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amemiliki kila kilichomo mbinguni na ardhini, pia akakumiliki na wewe na maisha yako yote. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba viumbe tofauti tofauti ambavyo vinamwabudu. Kaumba malaika wenye nguvu wenye kuibeba arshi yake, kamuumba Jibril alayhi salatu wasalam, malaika mkubwa kabisa ambaye wakati mtume alienda Miraj alimuona malaika Jibril, alishangaa sana, hakuamini macho yake anachokiona mbele yake, malaika mkubwa mwenye mbawa 600. Na Mwenyezi Mungu amemsifu kwenye Qur'ani, dhi kuwati inda dhil arshi makin mutu'in sama amin. Malaika ambaye amemakinika kabisa, yeye ndiye kiongozi wa malaika wote na wanamtii. Mola wake aliyemuumba atakuwaje ndugu zangu? Mbona tuna hofu binadamu? Mbona tumhofu Allah ambaye kuna viumbe vinamhofu vya siri na vya dhahiri?
Kuna malaika kazi yao ni kumwabudu Allah na kumsabihi Allah. Majini wema wanamsabihi Allah. Viumbe wasiri wanamsabihi Allah. Minyama inamsabihi Allah. Wewe Mwenyezi Mungu anayekuruzuku usiku na mchana, mama wa Kiislamu, amekupa neema zake, kwanza akakupa afya, anakupa riziki usiku na mchana, anakuminia riziki yake pasina hata kuangalia madhambi yako, mama wa Kiislamu. Lakini unafanya nini? Wallahi cha kusikitisha, pamoja na yote unamuasi Allah subhana wa ta'ala, hutaki kumuabudu kabisa. Hutaki kumuabudu Mwenyezi Mungu ambaye lahu makalidu samawati wal arud. Hakika yeye ndiye mwenye kumiliki funguo za riziki. Akiamua kuifunga kwako wewe utakuwa wanani? Yeye ndiye mwenye kumiliki shifa ya kuwapa waja wake. Akifunga mlango wa shifa, wewe maradhi yatakufikisha wapi? Lakini kujiona na afya na hiyo poda yako, unaona wewe umemaliza kabisa, huna hamu ya kitu katika dunia hii, unasahau kama kuna kurejeshwa mbele za Allah tabaraka wa taala. Kuna kurejea na kuenda kusamba mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale yote tuliyofanya, yale yote tuliyatenda. Ndugu zangu, tumuokopeni Allah subhana wa ta'ala. Kina mama wa Kiislamu, unapokuwa wewe huswali, unapokuwa wewe ni tari kuswala, Mwenyezi Mungu kutoa baraka zote. Unaishi hauna baraka za Mwenyezi Mungu. Hata tajiri akiwa na mali, kama hana baraka za Mwenyezi Mungu amefeli. Maana baraka za Mwenyezi Mungu ndio zenye kutupa nguvu sisi binadamu. Jambo la pili, inapokuwa huswali maskini, Mwenyezi Mungu kutoa alama ya waja wema. Unakuwa na uso ila huna nuru kwenye uso wako, sababu huyo uso haumsujudi Allah subhana wa ta'ala. Pia ndugu zangu ni kina mama wa Kiislamu, iwapo wewe utakuwa hausali, basi kila amali unayoifanya inakuwa ni bure. Kila mazuri unayofanya inakuwa ni bure. Hauna lolote mbele za Allah ikiwa wewe hukuweza kumsujudia. Mwana Mwenyezi Mungu ametuhusia sana kwenye aya nyingi sana za Qur'an, wa akimu salata wa zakat. Tusimamishe swala, pia tujitolee kwa ajili yake. Ikiwa umeipinga hiyo, unakuwa umeipinga amri ya Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala. La lingine ndugu zangu ni kina mama wa Kiislamu, viumbe vyote duniani vinakulani. Viumbe vyote vya siri, vya zahiri, vinakulani kwa sababu wao hawamwabudu Allah ambaye anaabudiwa na kilichomo mbinguni na ardhini. Wao umekataa kumwabudu, na wewe ni mauti tu. Wewe ni mauti, wewe ni mja ambaye kesho utafariki usahuike, wewe ni mja ambaye kesho utafariki, ile rehe nzuri ilikuwa kinukilia yote itakufa. Utaanza kuleta rehe ya ajabu na watu watakwambia mtoweni huyo ndani mpelekeni. Kesha anza kuharibika. Unasahau hiyo siku nzito, mama wa Kiislamu, mpaka ukaacha kumwabudu Mola wako mpendwa, Mwenyezi Mungu ambaye anakuhurumia. Labda amekupa watoto, kakupa mme, kakupa maisha, kakupa riziki, kakupa afya, kakupa akili ya kubainisha. Ndugu yangu, neema za Mwenyezi Mungu hata tuzizungumzie hatuwezi kuzimaliza. Inakuaje ukatae kumwabudu? Inakuaje uwe mja ambaye usiyemshukuru Allah? Bona katika kuabudu ndiye kushukuru. Tumshukuru Allah kwa neema zake, tumshukuru Allah kwa fadhila zake, na ametuahidi atakaye nishukuru nitamzidishia. Pia tumuokope Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala, maana hiyo siku yake ya hasira hakuna atakayeweza hasira za Allah. Siku ambayo amesema, siku ambayo amesema katika surati Takwir, anasema Mwenyezi Mungu subhana wa ta'ala, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadirat, siku atakai kunja kunja jua. Ndugu zangu, tizameni uzito wa jua, tizameni uzito wa jua. Mwenyezi Mungu anasema siku atakai kunja kunja vipande vipande, siku atakai fanya nyota zipeperuke duniani azisage zote, hiyo siku itakuwa ni siku ya hasira ya Allah, siku ambayo Mwenyezi Mungu amekasirika. Mwenyezi Mungu anazidi anasema wa idhal biharu sujirat, siku ambayo ataitikisa bahari ichome moto. Ndugu zangu,
Tusingoji siku hizo, tusingoji siku hizo ambazo ni za hatari, ambazo Mwenyezi Mungu anazizungumzia kwa hasira. Tumwokopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumwokopa. Kabla mauti tuanze kufanya ibada, tutubie madhambi yetu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwema wa kusamehe madhambi. Tusikati tamaa, la takanatu min rahmatillah, inna Allah yaghfir lidhunuba jamia. Tusikati tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua mwema, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua ucha Mungu wa mtu. Ila nakuhusia kwa siku ya leo, nikihusia nafsi yangu, tufanye ibada mwa Kiislamu. Mja asiyekuwa na ibada na adhabu hapa duniani, ana adhabu anapokuwa kwenye sakaratul maut, ana adhabu huko kesho akhera mbele za haki. Kwa hiyo kwa kutaka Mwenyezi Mungu atukinge, atunusuru na adhabu hizo, ni kule kumbembeleza, kumsujudia, kumuhofu, kuachana na yale ambayo yakataza na kukumbatia khairi. Angalau sisi ni binadamu, hatujakamilika bado, lakini biidhnillah, kwa nguvu zake Rahman, wallahi naamini ikiwa tutarejea kwenye msala, tukaswali, tukafanya toba, Mwenyezi Mungu wa ghafuru rahim, hakika ni mwingi wa kusamehe, atatusamehe. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kina mama, leo nimetaka kuzungumzia kunapo tu ibada, tuwe wanawake kama waja wema waliopita, ambao Bi Maryam binti Imran, mama yake Nabi Isa, ambaye alibarikiwa, Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala alimbariki akisema, ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa ila alamin. Ewe Maryam, nimekubariki, nimekutukuza kuliko wanawake wa dunia nzima. Mama huyu, ndugu zanguni, mama huyu alikuwa na sifa gani? Alikuwa na sifa ya kumwabudu Allah, alikuwa na sifa ya kumpwekesha Allah, alikuwa na sifa ya kupenda swaumu. Na sisi tufate menendo kama hiyo ya waja wema waliopita, wanawake waliokubalika mbele za Allah. Mwenyezi Mungu atusamehe yale tunayokosea usiku na mchana, atuongoze katika njia yake ya khairi ambayo tunahitaji sote, atufufue hali ya kuwa ameturidhia kwa huruma wake, atukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama. Wabillahi taufiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.